tena kwenye Kivuyo Update. Most stories zote unazipata humu ndani. Na hii leo tuangazie katika taifa lililoko Afrika Mashariki. Na serikali ya Somalia imesema operations za pamoja zilizofanywa na jeshi la maafisa usalama katika mikoa ya katikati limesababisha vifo vya wanamgambo wa Al-Shaabab. Vyombo vya habari vya shirika la National nchini Kenya vimeripoti pia. Kwa mujibu wa taarifa kutoka Wizara ya Habari, hii imetoka baada ya mapigano ya Jumanne na Jumatano yaliyosababisha vifo vya wapiganaji watano wa jimbo la Galmudug walioshiriki na serikali kuu pia. Taarifa imesema miongoni mwa waliokufa ni pamoja na kamanda wa kikosi cha Galmudug Muhammad Ali na sehemu kubwa ya mapigano yaliyofanyika katika kijiji cha Ad kwenye mkoa wa Mudug. Zaidi ya miezi miwili, jeshi la Somalia limefanya kazi pamoja na wanajeshi wa jimbo la Galmudug kuongeza nguvu zidi ya mashambulizi katika ngome ya Al-Shaabab yenyewe mkoa wa Mudug na kukamata mji mkuu wa Badwin na Kayad. Vikosi hivyo vinasogea karibu na Haradere, eneo maarufu zamani la maharamia wa Somalia, lakini hivi karibuni lilishikiliwa na kundi la Al-Shaabab lenye uhusiano mkali na kundi la Al-Qaeda. Jumatatu serikali ya Somalia ilisema kwamba operations zake miezi iliyopita ziliua mamia ya wanamgambo wenye msimamo mkali wa jihadi. Hayo yote yanajitokeza Somalia wakati nchi hiyo ikijiandaa kwenye uchaguzi mkuu wa urais. For more updates, Kivuyo TV.